Alitaka kututenganisha akisema huyu ni mjaluo,
huyo ni Mkikuyu, huyo ni Muluhya, huyo ni Mwadai, huyo ni Mkamba, huyo ni Mzwai. Ndiyo Lengale hayafurahi sababu katika doctrine yake, katika mipango ya beberu ni divide and rule, gawanya ndio uweze kutawala. Labda walikugawia hiyo kitu baba. Na wewe unataka kutugawanya gawanya ndio utakutawale. Baada tutakubali hiyo. Tunakataa. Tunakataa. Wewe ndio uko na uwezo. Haya, mimi niko na uwezo. Na mimi kama unajua rafiki yangu mimi niko na uwezo. Ndio, mimi niko na uwezo na mimi nitatumia uwezo wangu kwa njia nzuri. Tapana kwa njia kuchupa chupa mawe pale njiani, njia nzuri. Tutafute chakula ya wananchi, tutafute dawa nzuri ya kuwapa watu wetu kama hospitali hii ambao wanataka kuiharibu. Tutafute dawa nzuri ya kuwatibu, tutafute mashule mazuri watu wetu wende wakasome, tufanye mabarabara mazuri watu wetu wapate kwenda katika njia nzuri na mambo kadhalika. Tutafute kulima kuzuri ndio wananchi wetu wapate mali kutoka katika udongo wao. Hiyo ndiyo kazi yetu tukiwa KANU. Hiyo ndiyo kazi yetu, na tunawasaidisha wananchi wetu, na ni lazima tutazidi kuwasaidisha. Nitaendelea na kukwambia.